mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu viongozi wote walio hapa kuungana na wewe, Aciari amutonyora na Aruto amutonyora, mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Your Excellency the Deputy President, nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nikukaribishe hapa kwetu Nyandarua na hapa kwako Nyandarua, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Nimesikia iko watu wengine mheshimiwa kwenye amesema wageni wamekuja hapa wanaogopa maneno ya baridi. Na ukiangalia kwa watu wote wenye wako kwa hema, mtu mwenye amekuja na shati peke yake ni Deputy President, kwa sababu maneno ya baridi yeye anaelewana naye. Tena iko watu wengine hapa wanapiga kelele ati mvua imenyesha. Akina Chararigei wanakasirika mvua inanyesha. Watu ya Nyandara wakisikia wewe ukiomba mvua iwache kunyesha, sisi tutakosana na wewe, kwa sababu sisi tunakula mvua. Hiyo viazi unakula hapo Nairobi, sisi tunalimba hapa na mvua. Kwa hivyo mvua ikinyesha ndio wewe Chararigei upata chakula huko Nairobi. Your Excellency the Deputy President, kwa sababu najua una safari ndefu, nataka nikuwe mfupi sana wa maneno. Kwanza kabisa, kwa niaba ya wanafunzi wa Mutonyora, kwa niaba ya wazazi wa Mutonyora, ni kushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuungana na shule yetu. Mwalimu mkuu aliniuliza, tukaongea na mheshimiwa kwenye na mheshimiwa Faith, tukakuomba sana uje, kwa sababu shule hii ni shule kubwa sana sana, ina wanafunzi wengi sana, na wamefanya mtihani na wakapita mwaka tano ikifuatana. Thank you very much for finding time to come and be with us. And on that note, Your Excellency, allow me to also mention, unikubalishe pia ni taje, kuwa sisi kama watu wa region hii, tumekuangalia, tumekupima. Ile wakati yoyote tunakuhitaji, tumekupata. Sisi kama watu wa Nyandarua, tulipata shida ya mvua. Mahali panaitwa Wanjohi, siku hii ambayo ilifuata ukakuja. Hapa wajuzi kwa haraka, tulipata shida ya mafuriko, siku iliyofuata ukakuja. Juzi watu wetu walipata shida pale Maimahi kwa mheshimiwa Jeni Kihara, siku iliyofuata ukaenda. Pale Muranga watu walipata shida ya maji, siku iliyofuata ukaenda. As a region, we want to mention kuwa sisi tumepata kiongozi ambaye tunaweza mtegemea wakati tuna shida. Sisi wakati mwingi kwa miaka kumi ambayo imepita tulikuwa na kiongozi hapa, hakuwa anapatikana. Nyandarua hii hatukumuona, wewe tumekuona hapa siku nyingi zikifuatana. Na ndio maana tunataka kusema, sisi kama region ya Mount Kenya, and it is very important that I mention this, sisi kama watu wa Mount Kenya, interest yetu yote, kwa sababu you have proven that you are a leader that we can depend on, interest yetu yote kama watu wa Mount Kenya tumeweka nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ile kitu yote sisi yote tungetaka kwa serikali na mahali yoyote, tumeamua na tumesema mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anabeba interest yetu sisi kama region. Ndio maana tunataka kusema, mtu mwenye atakuwa ananyima mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, sisi kama region na sisi kama watu anatunyima heshima. Na ndio maana hatuwezi kubali mtu yoyote, kwa sababu mimi ni kijana na mimi ni, unajua nimesikia watu wengine hapo wakisema ati vijana ndio wanaleta maneno. Mimi ni kijana na mimi sijaleta maneno. Mimi ni mtu ya Rigathi Gachagua na niko hapo ndani. Kwa hivyo mkisaja vijana mnajua vile mtapanga panga, kwa sababu mimi unajua mimi niko hapo na nimefuata kabisa. Sisi tumesema hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, kwa sababu hata wengine hakuna mtu amemnyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza kama vile mheshimiwa kwenye amesema, hata governor wa Nairobi, governor wa Nairobi hana ini impetus ya kujibizana na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama una makaratasi, hata kama una degree, patia watu heshima. Si lazima utuzi watu ati kwa sababu hujasoma, patia watu heshima. Na ukiendelea kutuzi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali, makaratasi ulipata lakini masomo ilikataa kukuingia, na tutangangana na wewe hivyo hivyo. Najua iko shida kidogo kwa sababu ulipatiwa kazi kwa kupitia mlango ya nyuma. Sasa kazi imekuwa ngumu. Jana tulikuwa pale tunadili na maneno hospitali, kina mama mamarusi kibaki hospital, wamama wanafungiwa hapo ndani. Na badala ya kuangalia shida zao,
wewe unafuatana tu kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Na mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka ni kuombe kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kama kiongozi wetu. Hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao. Tuachie. Ndio maana huko na jeshi na sisi tunajibizana na hao, tunangangana na hao. Na huko na jeshi, na ni jeshi kubwa, hapana jeshi ndogo, ni jeshi kubwa na tumejipanga na tuko nyuma yako na tutafuata mambo hayo. Geta kule kililia, mheshimiwa Your Excellency, kwa niaba ya watu wetu hapa Nyandarua, tuenda huko ulia, ili tutadwa huko wito Nyandarua. Ogwo twa hoyo maundu mara twa hoyo. Ni twa hoyo uhoro wa farafara ino itu. Ino itu ina rukukuru ingi muno. Ugitikira mugathe. Na ni wikite wega niguka. Na ti ugitikira to ni juu ni twendete. Farafara ino itu ona ithu tuigue uri ari angi maraigua na haria mena karami. Karami kanjiriria haria gukenywe. Gakinya na kukwa ono kabe karuga meno ha haitu kabe karabiririe na mugekirira mi nigetha gathie wega. Ni wega kana ti wega. Gekiro kana gati gekirwo. Moke ha kana matigoke haha. Rigathi no ahote kana ngihota. Nemu mwitikitie kana muti mwitikitie. Nemu tokoria witu kana ti mutokoria witu. Nemu thamaki witu kana ti muthamaki witu. Araugire njohi ithire ni ithirete kana ndithirete. No arahura nayo kana ndahurana nayo. Your Excellency the Deputy President. Watu wameomba hapa. Na wamekuomba kwa heshima. Tuko na soko yetu hapa. Inaitwa soko mpya. Soko mpya ni soko yetu ambayo imekuja hapa. Na iko kitu kidogo tu, kitu kidogo. Kidogo sana tunataka kuomba. Kuanzia hapa junction kuenda kwa ile highway iko kwa barabara kidogo hata haijafika kilomita 2 hiyo kwa barabara ikipata rami iko shida hapo hii kwa barabara ya kupita kwa barabara haka kuma haa junction ile kagenyitana farane neri no hena thina hau ligathi no hota kadage hota no hota kadage hota ni mumuwe wega kama mutimuwe kwa hivyo hiyo kwa barabara ikipata rami na hapa iweko rami tutakuwa sawa sawa iko barabara mheshimiwa kwenye ametaja hapa na tumetaja kila siku na unaijua sisi tunapendana na watu ya Nyeri. Tunapendana na hawa sana. Ndio maana tuliomba barabara kutoka Ndonyonjeru kuja ihive. Na inakuja mpaka hapa, mahali panaitwa Mwendandu. So ukitusaidia Your Excellency, pale kwa tribino ulitusaidia. Saa hii tumeenda kotini, najua unaweza kutusaidia na utatusaidia, ili hiyo barabara ikuwe sawa sawa. Mimi sitaki niseme maneno mengi. Lakini kwa shughuli hiyo ya soko mpya, iko kitu inaitwa deceleration lane. Kwa ile barabara kubwa, utuwekeka barabara kidogo, ndio watu waweza kutoka kwa barabara. O, ni watu ya hema. Niliko nadhani ni watu ya Sakaja. Tungeazana nao hapa hapa tumalizane. Hakuna shida. Si nyinyi mlisema mnataka kuchagua jamba. Nyinyi mkiniangalia ni jamba ama si jamba. Hiyo watu naweza pigana nao ama siwezi. Ndio maana nyinyi mlichagua jamba. Hakuna shida. Wakuja tu hakuna shida. Tangangana tu nao vile tangangana. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency utuwekee deceleration lane hapo ili tumalizie. Mimi sitaki niseme maneno kuzidi hapo. Kwa nafasi hii nataka nimkaribishe Seneta wa Nandi, Mheshimiwa Samson Kiproti Charargei, ambaye ni seneta wa Nandi, ambaye mlinichagua ndio apata mtu ya kujibizana na yeye. Mwaka ile lingine alikuwa anaongea peke yake bunge. Mwaka huu yeye anaongea na mimi ninaongea. Sasa tuko sawa sawa.